you're bombing like a bomb with Giant Man. Mimi naweza sema Mackenzie kwangu kama Ringtone sioni akiwa na makosa, kwa sababu aliambia watu wa fast na wakafast. Mimi niko sure wale watu ambao Mackenzie aliambia wa fast wote wameenda mbinguni, because ati uko sure? Niko sure wote wameenda mbinguni, kwa sababu ile ni imani kubwa sana watu kuweza kufast, kuacha dunia mzima na vitu zao zote na wakamfuata Mungu. Hawa watu ambao sisi tunaopiga kelele, wengi wetu tutaenda mbinguni, na tuko tayari kuacha maisha yetu mazuri, magari yetu, manyumba zetu nzuri, manguo zetu nzuri, tuweze kufuata Mungu. Mimi kama mtu ambaye naamini Mungu yupo na Yesu ndio njia na uzima, mimi naamini tu watu wasimpige sana mchungaji yeye aliweza kusaidia wale waumini wakaweza kuchukua imani yao kwa level tofauti. Ukiona wale watu ambao wana complain kama Sonko ana complain yeye ameona msichana mrembo amekufa, unajua watu wengi hata wale wa Kenya wamekasirika kwa sababu wameona air hostess mrembo amefast. Najua kupeana shamba kupeana shamba ni mali ya dunia. Unajua sasa watu ambao watu wanapenda vitu vya dunia, hawataki mambo ya Mungu, ndio wanakasirika zaidi. Na mimi najua sasa hata ni mwezi huu tarehe 23 zilitoka taarifa kumhusu mchungaji Mwana SnS wa kanisa la Good News International nchini Kenya. Alisababisha mauti ya waumini wake takriban 90 ambao maiti zao zilifukuliwa huko Malindi na wengine 15 wakinusurika kifo baada ya kukolewa kutokana na agizo alilokuwa amewapa waumini hao kuwa njia sahihi ya kufika mbinguni ni kufunga hadi kufa, na wao kufanya hivyo. Sauti unaoisikia hapo ni msanii Ringtone hapo, kwamba yeye ameonyesha kusimama na mchungaji huyu aliyesababisha mauti, tena kwa kumtetea akisema kuwa hana makosa. Anaamini waumini hao waliotii kwa kufunga hadi kufariki wameenda moja kwa moja mbinguni. Amesema hayo alipokuwa akifanya mahojiano na mwandishi wa habari Nicholas Kioko. Ringtone amesema kuwa waumini hao wamefanya kitu kikubwa sana kwa kuacha kila kitu katika ulimwengu huu na kuamua kufunga na hawa watu ambao wamesalia na kupiga kelele hawatuenda mbinguni kamwe. Hatupo tayari kuacha mali zetu, majumba, magari, nyumba na kila kitu na kumfuata Mungu. Kwa upande wake Ringtone anayemwamini Mungu amesema kuwa Yesu ndio njia. Anaomba watu wasimpige sana mchungaji na kuwatolea mfano watu ambao wamechukizwa na kitendo hicho, huku akidai wamechukia kwa sababu kulikuwa kuna mrembo aliyefariki kutokana na maamuzi yake ya kufunga ili aende mbinguni. Tayari mchungaji huyo na wenzake 14 walikwisha kukamatwa baada ya taarifa hizo, huku Rais Kenyatta akiagiza kuwa hatua za kisheria ziweze kuchukua nafasi tena kwa kumtea mchungaji huyo kama gaidi na muuaji. Ukumbuke kuna mtandao, halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi 15% gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.